Pork, kuku kienyeji, broiler, chakula yote iko chips, mokimo. Yote tunawatengenezea. Ugali ya brown, ugali ya white, yote iko. Hivyo tunakaribisha customer waje kwa wengi. Wakuje wote tuwatengenezee maankuli tamtamu. Biashara kama wanavyojua imekuwa ngumu baada ya COVID. Siasa ikakuja ikavuruganisha tena. Pata rais mpya, ukawa kugumu, lakini sasa tunaona at least sasa hii mambo inaanza kuingia line polepole. Na kama vile kwa hii festive season tumejitayarisha kama Riverside, our prices are fair, na customers wetu tumewaketa kuanzia kwa chakula. Kwa wale wanataka kulala pia kuna mahali kwa kulala, that is accommodation. Pia tuko na facilities za za meetings, tuko na kwa clients wetu. Kwanza tunawapenda, jiwekelea nyama nyingi kana nyingi nzuri. Kwa hiyo clients tuko Riverside na tuko date, prices zetu ziko fair, ziko pocket friendly, kuanzia na drinks. Hakuna mahali we tuna extort clients na mambo na pesa nini nini, zote ziko fair. Sisi ndio tunahudumu katika hii hoteli hii Riverside Hotel na hawa zetu, na tunatakia wateja wote wetu wakuje huku kwetu. Tumewakaribisha na tumewatengenezea vitu kadhaa kadhaa, tukianza na chakula na vinywaji na michezo ya watoto. Kwa hivyo tunawakaribisha sana. Imefanyika, imetubidi kuuza vitu na bei tunaongezea kwa faida kidogo, juu watu, juu ya uchumi mambo imeenda juu sana. Na watu wanalemewa sana. So tumejaribu kuweka profit very low, kwa sababu tuweze kushikilia wateja wetu.